labda mimi najua dunia media tutaenda kwa kaburi labda kuonyesha siku hizi janaweza kwa nini kuna kazi ni kwa art stability nini YouTube kuna ujinga siku hizi mimi hata nakupenda. Utangulia tu twende hivyo direct. Shimzi, twende. Ha? Twende tu, nitaulizia Ivano. Sitaenda kuchukua position. Utakosa au utapata tu position. Nani anakudanganya? Guys, tunaelekea kwa kaburi. Ana babu. Si fani shughuli, walikuwa wanatafuta space yenye watafanyia hizo misa, so wamemaliza. Home si mbali. Na ni mbali bwana. Imekuwa distance. Ni karibu tu. Hii moto yangu isiishe bila watu kumaliza kuzika. Haingizi, sijini kwa nini. Ikiwa hoti haingizingi moto. Pastor na amekuwa na haraka. Hata kina jala nani wajaongea Ubinya. Kina Teres nao ndio ilifaa waongee. Atakuja waongee baadaye na hiyo watawachanga. Kwanza wapi? Unajua nilifaa perform hata hapo kidogo. But make fun kidogo. I think pia tulianza late kind of kidogo. Ongeeka kitu yanze saa 2. Saa 2. Tulianza A sharp. But sipo tunaanza karibu saa 5. Au angeanza kutumbuiza watu kwanza.